Unaangalia Al-Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika iman, nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika wamefaulu wale ambao wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, hadha yawmun adhim, hadha yawmu idina. Hii leo ni siku adhim, siku kubwa, siku mzito, siku ya sikukuu yetu. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, likulli qaumin idun wa hadha iduna. Kila watu wana idi yao na hii ndiyo idi yetu. Naam, ndugu zangu katika imani, hii ndiyo idi yetu. Idi yetu ni ibada. Idi yetu ni shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Idi yetu ni kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, walitukmilu al-idda walitukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Na mukamilishe idadi za siku za kufunga mwezi wa Ramadhani, na mumtukuze Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya kukuongozeni kuwa waumini, kwa sababu ya kukuongozeni kutekeleza ibada mbalimbali ikiwemo ibada ya kufunga. Ndugu zangu katika imani, idi yetu hii ni furaha kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, wa la'allakum tashkurun. Tunamshukuru Allah kwa neema zake nyingi mbalimbali alizotuneemesha, ikiwemo neema hii kubwa kabisa, neema ya imani. Ndugu zangu katika imani, leo ni siku ya furaha, furaha kubwa ambayo imepambwa na ibada ya takbira, Allahu akbaru, Allahu akbaru, la ilaha illa Allah, Allahu akbaru, walillahi alhamdu, walitukabbiru Allah. Kwa nini takbira? Kwa nini tunamtukuza Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa sababu ya kutuneemesha Uislamu, kwa sababu ya kutuneemesha kutekeleza ibada, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha neema mbalimbali. Hii ndiyo shiarul Eid, hii ndiyo nembo ya Eid duniani kote, ni kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana unaona hata katika sala ya Eid takbira ni nyingi zinatolewa na imam baada ya takbira ya ihram. Kwa nini? Kuonyesha utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala katika siku hii. Qul bifadlillah wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu. Ndugu zangu katika imani, Allah anatutaka tufurahi kwa fadhila zake na rehema zake. Fadhila zake Allah ni imani na Uislamu, rehema yake ni kutuongoza katika Uislamu na kututumia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Dhalika khairun mimma yajma'un. Kufanya hivyo ni bora kuliko chochote kile ambacho tunachokikusanya. Ndio maana leo tunafurahi. Basi tufurahi ndugu zangu katika iman, fima yurdillah, bima yurdillah, laysa bima yughdibullah. Tufurahi kwa lile ambalo linamridhisha Allah, sio katika lile ambalo linalomkasirisha Allah. Tufanye khairi, tufanye ibada
ni siku ya ibada. Tusifurahi furaha ambayo itatupelekea Allah subhanahu wa ta'ala atutakasirikie. Ndugu zangu katika imani, wakati tunafurahi, wakati tupo katika furaha, tuwakumbuke ndugu zetu leo hii, wale ambao hivi sasa wamelala kitandani wagonjwa, wale ambao hivi sasa wapo katika hali ya ufakiri na umaskini mkubwa, hawana chochote, wale ambao hivi sasa wapo vitani, wanaangukiwa na mabomu, wengine wanaumia, wengine wanakufa, wengine wanakimbia, hawana furaha kabisa. Hawa wote ndugu zangu katika imani, wakati tunafurahi tuwakumbuke hawa, na kikubwa kwetu sisi, kwa wale wanyonge tuwasaidie, na wale ambao hatuna uwezo wa kuwafikia tuwaombee Allah subhanahu wa ta'ala. Tusisahau ndugu zangu katika imani, ulimwenguni hivi sasa kuna matatizo makubwa, kuna majanga makubwa, kuna mabalaa makubwa, kuna vita na mauaji, lakini la kusikitisha ni pale ambapo ndugu zetu ambao wako ulimwenguni, katika ulimwengu huu, wanaonewa, wanadhalilishwa, wanafukuzwa, wanaumizwa, lakini wale ambao wanadai kwamba ni watetezi wa haki za binadamu wamekaa kimya, hawawasaidii, bali wanazidi kuwaumiza. Ndugu zangu katika imani, ni jukumu letu kuwaombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah awape nguvu na wadhalilishe maadui wote wa Uislamu. Ndugu zangu katika imani, هذا المشهد الذي نشاهدها أو نشاهده الآن مشهد عالمي. Hii sura ambayo tunaiona hapa leo ndio sura ya ulimwengu mzima. Hii leo tumejikusanya maeneo mbalimbali, nchi mbalimbali, mabara mbalimbali, maeneo mbalimbali, kwenye viwanja maeneo kama haya, na wale ambao wameshindwa kwa sababu moja au nyingine wamejikusanya kwenye misikiti mikubwa kabisa. Hii ndugu zangu katika imani ni jambo kubwa. Kwa nini ufikiri? Kwa nini utafakari? Kwa nini Allah ametutaka tujikusanye pamoja siku kama leo hapa? Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala ametutaka tujikusanye pamoja kwenye mjumuiko mkubwa wa haji kule Makka? Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala ametutaka tujikusanye pamoja kwenye mijumuiko mingine kama vile ya sala ya Ijumaa na sala za jamaa? Hii ndugu zangu katika imani, tafsiri yake kubwa ni moja. Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka tuwe wamoja, tushikamane. Hivyo ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha katika Qur'ani tukufu na mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wa'tasimu. Shikamaneni, Allah anasema shikamaneni kwa kamba ya Mwenyezi Mungu wote, wala msifarikiane. Shikamaneni na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, shikamaneni na sunna za mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, kuweni wamoja. Allah anasema innamal mu'minuna ikhwa, hakika si vingine waumini ni ndugu. Ndugu zangu katika imani, lazima mkusanyiko kama huu uakisi nguvu ya Uislamu, lazima uakisi nguvu ya Waislamu. Haikuwa mkusanyiko kama huu ni mkusanyiko wa bure, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyotutaka tumnyenyekee yeye Allah mmoja mmoja, ametutaka tumnyenyekee kwa pamoja na ametuamrisha tuwe pamoja. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wakunu ibadallahi ikhwana, kuweni waja wa Mwenyezi Mungu ambao ni ndugu, tuwe ni ndugu. Wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akitoa khutbatul wada, khutba mashuhuri kabisa ambayo imekusanya ndani yake mafundisho mengi sana,
maelekezo mengi sana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama vile Mtume alikuwa akisummarize yale yote yaliyotumwa nayo na Allah subhanahu wa ta'ala kwa umma. Mwisho wa siku Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, fala tarji'u ba'di kuffara yadhribu ba'dukum riqaba ba'din, musirudi baada ya kufa kwangu, baada ya kuondoka kwangu, mukarejea kwenye ukafiri, mkawa mnauana, mkawa mnapigana, mkawa mnazozana. Hilo alilichelea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akalitahadharisha katika hii khutba mashuhuri ambayo inaitwa khutbatul wadaa, khutba ya kuaga. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika imani, la budda an najtami'u quluban la najtami'u abdanan, la najtami'u abdanan wa inma alaina an najtami'a quluban. Lazima ndugu zangu katika imani, tunapojikusanya kama hivi, nyoyo zetu ziwe ndio zimekusanyika, ziko pamoja. Tusiwe na chuki, tusiwe na bughdha, tusiwe na hasad, tusiwe na mifundo. Na ndio maana tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Ewe Mola wetu, tusamee sisi na wale ambao waliotutangulia, wala usiweke katika nyoyo zetu mifundo, chuki kwa wale ambao waumini. Ndugu zangu katika imani, minal mu'sif, katika jambo la kusikitisha sana kuona mfarakano katika umma wa Kiislamu, kuona tofauti katika umma wa Kiislamu, kuona uadui katika umma wa Kiislamu. Umma unakhtalifiana lakini haufarakani. Hivyo ndivyo tunavyofahamu alivyotufundisha Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi ndugu zangu katika imani, tusipoliangalia hili la kutofautiana, kwa maana ya kufarikiana, kwa maana ya kufanyiana uadui, kwa maana ya kuchukiana, kila siku tutakuwa tunalalamika kwamba tuko nyuma. Kila siku tutakuwa tunalalamika kwamba tu dhaifu, kwamba ni madhaifu, kwa sababu hatui pamoja. Nyoyo zetu haziko pamoja. Nyoyo zetu zimetawaliwa na umimi, nyoyo zetu zimetawaliwa na usisi, nyoyo zetu zimetawaliwa na umakundi. Na hilo ni jambo hatari sana linalobomoa umma huu. Tusitafute mchawi kwenye hali yetu ngumu tuliyokuwa nayo. Mchawi wetu ndugu zangu katika imani mkubwa ni kutomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mchawi wetu mkubwa ni kuendeleza chuki kwa maslahi binafsi, kwa maslahi ya vikundi au kikundi cha watu fulani. Haya ni mambo ya kusikitisha. Leo hii ndugu zangu katika imani, hata wale wanaojinasibisha kwamba ni ahlu sunna wal jamaa, wakati wengine wanawachukia wenzao ambao ni ahli sunna wal jamaa kuliko wanavyowachukia wasiokuwa Waislamu. Hili ni jambo la kusikitisha. Hili ni balaa kubwa ambao limekumba umma wa Kiislamu. Tusipotoka hapa, tusipotoka kwenye tatizo hili, basi umma huu kabir alaiha 4 takbirat. Umma huu utakuwa umekufa. Upigie takbira 4, uswalie sala ya maiti umma huu, kwa sababu sasa umeshafika katika hali hatari sana, hali mbaya sana, ambayo kama wale wenye majukumu hawakulihisi hilo na kulibadilisha hilo, hatutabadilika. Tutakwenda chini na chini na chini. Wa inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kutubadilisha sisi hali zetu mpaka sisi wenyewe tubadilishe hali zetu. Tutoke kule katika hali ya uadui na uhasama, tuje katika kalima moja, neno moja
la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah wa'tasimu bihablillahi jami'an. Ndugu zangu katika imani, siku muhimu hii leo, na ujumbe wa Uislamu ni huu unaotutaka tuwe moja, tusibughudhiane, tusichukiane, nyoyo zetu ziwe pamoja. Leo hii ndugu zangu katika imani, siku ya furaha hii, tuunge udugu wetu, tuunge udugu wetu, tutembeleane, tupongezane, tupeane zawadi, tuwape zawadi watoto wetu, wafurahi leo. Lakini kama tulivyotanguliza, wafurahi kama alivyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, mama zangu wa Kiislamu, tumche Allah subhanahu wa ta'ala, tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika mazingira ya mama zetu na dada zetu ni ya kutisha, na haya ameyabashiria mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kusema kwamba hajaacha fitna mzito kama wanawake, hajaacha fitna mzito kama wanawake. Akasema mtume sallallahu alaihi wasallam, ya ma'ashara an-nisa tasaddaqna, enyi kina mama toeni sadaqa, toeni sadaqa. Akasema mtume sallallahu alaihi wasallam, fa inni ra'aytukunna akthar ahla an-nar, hakika mimi nimeona wengi watu wa motoni ni kina mama. Kwa nini? Kwa sababu mambo mengi wanayofanya, wanamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, wanakwenda kinyume na mafundisho sahihi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wamche Allah subhanahu wa ta'ala. Na juu yetu ndugu zangu katika imani, sisi akina baba ambao Allah subhanahu wa ta'ala amesema rijalu qawamun ala nisa, wanaume ni wasimamizi wa wanawake, kwa maana wanatakiwa, mnaamrishwa kuwa wasimamizi wa kina mama. Juu yetu kuwachunga, hasa siku ya leo. Sio siku ya kuvaa mtu anachokitaka, sio siku ya kwenda kule mtu anakotaka, sio siku ya kufanya kile anachokitaka. Naam, ni siku ya kula, siku ya kunywa, siku ya kuvaa vizuri, lakini kwa mujibu wa mafundisho ya Uislamu. Tukienda kinyume ndugu zangu katika imani, tutapotea na itakuwa sababu ya nakma, sababu ya adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Umma leo una matatizo makubwa, miongoni mwa sababu kubwa za haya yote, fabima kasabati aidikum wa ya'fu an kathir, kwa sababu ya machumo ya mikono yetu, madhambi tunayofanya. Haya ndiyo sababu ya matatizo yanayotupata katika ulimwengu huu. Lakini Allah anasema wa ya'fu an kathir, anayavumilia mengi, anayasamehe mengi. Kama angetuadhibu kwa kila lile ambalo tunalolifanya, ma taraka ala dhahriha min dabba, Allah subhanahu wa ta'ala asingeacha kitu kinatembea katika mgongo wa ardhi, kama anavyosema yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, Allah atujalie siku hii leo iwe ni siku njema, iwe ni siku ya rehema, iwe ni siku ya kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tusamehe makosa yetu, Allah atuondolee mabalaa. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim ya hayyu ya qayyum. Allahumma aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna wa aslih lana akhiratana allati fiha ma'aduna wa la taj'al ad-dunya akbara hammina wala mablagha ilmina wala ila an-nari masirana ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum. Tuwakumbuke ndugu zetu pia wale ambao wamefariki, wameondoka katika dunia hii, uwanja huu, akiwemo ndugu yetu al-akh Gahiz Abubakar, Allah mghufirie, ambaye alikuwa kiungo kikubwa sana katika mnasaba kama huu na mambo mengi. Allah mghufirie na waghufirie Waislamu wote, ndugu zetu ambao wametangulia mbele ya haki, na wagonjwa awaondolee maradhi. والله سبحانه وتعالى نسأله التوفيق والسداد وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.